Mtaa wa Eastleigh umefufuka tena. Kimya kilichokuwa kimeshamiri katika maduka mashuhuri, mitaa na vituo vya mabasi hapa kwa mwezi moja sasa ukitawaliwa na pilka pilka za hapa na pale. Mapema ya saa moja asubuhi na shughuli katika mtaa huu wa Eastleigh zimeanza kushika kasi. Wakazi ambao wamekuwa wakizuiliwa kutotoka nje kwa zaidi ya mwezi moja wakiwa na kiu ya kuendelea na biashara zao za kawaida. Wakazi hasa wanaoendesha biashara mbalimbali hawakuficha furaha yao pale rais alipotangaza walichokuwa wakisubiri kwa hamu. Tulikuwa na shida. Kwa hivyo sasa hii rais alifanya vizuri kufungua lockdown Eastleigh. Tunashukuru. Sasa hizi nahisi tu vile ametufungulia ni afadhali kuliko vile ilikuwa hapo kitambo, manake sasa hizi wajua anaweza enda mbali. Hata kama ukipata customer unaweza enda mbali, lakini hauna tatizo la kusema tuwezi ingia Eastleigh. Kuondolewa kwa vizuizi barabarani katika mipaka ya mtaa huu unaojulikana kama kitovu cha biashara jijini Nairobi kukileta afueni kwa wakazi wa Nairobi, hasa wanabiashara wa kutoka sehemu tofauti jijini ambao walikuwa wamekosa bidhaa za kuuza. Vilevile wahudumu wa matatu wanaohudumu Eastleigh ambao walikuwa wameegesha magari yao wakirejea kwa kishindo. Venye lockdown ilianza, kwanza stage yetu ilifungwa na tulikuwa tunategemea watu wa nje sana. Vile wamefungua Eastleigh, mambo itakuwa afadhali. Sababu hapa unajua ndio pesa inaingia kutoka, tuna expect mambo change kidogo. Sasa hivi vile tumefunguliwa tumefurahia. Hata sisi ndo mama, sisi ndo baba. Sasa tunabeba mashoti, ma vest hivi, maviatu, mimi na dadangu tuko pamoja. Tunaenda tunauzia sausi. Alafu and then tunakuja upande hii ndio tunalea na watoto. Hii dakika kidogo imefunga, tumeteseka sana haki ya Mungu. Afadhali at least sisi napata mshahara yetu. Napata at least najisaidia sisi mwenyewe. Mtaa huu ulifungwa mnamo Mei tarehe 7 kutokana na kuongezeka kwa visa vya COVID-19. Siku ya masharti hayo yakiongezwa tarehe 20 mwezi Mei. Vizuizi vya barabarani katika maeneo ya kuingia na kutoka nje ya Eastleigh vikiwa vimeondolewa, matarajio ya wafanyabiashara ni kwamba angalau biashara itanoga tena. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.